Unajua kile kinafanya Wakristo tuwe na shida ni kwa sababu tunafanya vile Yesu hakutaka. Wakati Yesu alikuwa duniani, because every true gospel should be centered in Jesus Christ. Yesu hakuua. Yesu hakuangamiza. Yesu aliokoa. Yesu aliponya na Yesu alisamehe. Lakini maombi ya Wakristo siku hizi yote yameelekezwa direction ya kuua, kuparalyze, kuritan, ya kwamba hii leo ukiondoa jina enemy, uondoe jina arrows, uondoe jina fire, uondoe jina paralyze and demolition, kwa maombi ya Wakristo tutabakia bila maombi. Mkristo, nataka nikuelimishe hivi. Wakati utakapotengeneza an imaginary enemy in your brain, hautapata maombi ya kuombea shida zako. Hautapata maombi ya kuombea huzuni yako. Hautapata maombi ya kuombea bwana yako, kwa sababu utafikiria kila kitu kinaendelea katika maisha yako ni adui peke yake. Kwa nini usiondokee hii laini ya adui, uconcentrate na laini ya anayebariki, ya anayesamehe, ya anayeinua, ya anayesaidia? Kwa nini uchukue muda wako mrefu kuua, kuchoma, kuangamiza, badala uchukue muda mrefu kuongea na anayeongeleshwa katika maombi? The Bible says Jesus is the author of prayer. Yeye ndiye alitufunza kuomba. Kwa nini usichukue muda mrefu kuongea na mwenye maombi kuliko kuua, kuliko kudestroy, kuliko kurudisha mishale, na hata hujui unarudishia adui mgani. Hata haujui unakemea adui mgani. Hata haujui unaua adui mgani. Wewe ni vile tu ulipata watu wakiombea enemies na kudestroy. Wewe ni vile ulipata watu wakichoma enemies na kuachoma. Wewe ni vile ulipata ukiambiwa choma adui yako unasema fire. Kwa nini usipunguze kuua? Kwa nini usipunguze kuangamiza? Uongeze kushikanisha imani yako na ambaye alitengeneza maombi. Think about that. Speak to Jesus. Stop speaking to the world. Stick to your lane in Jesus Christ.